Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Tanzania Prisons wakionekana kuitambia Simba Sports Club kuwa hawataondoka Sumbawanga salama katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, nahodha wa timu hiyo ya Simba Sports Club John Raphael Bocco wakati wowote ataungana na timu kufanya mazoezi kama kawaida baada ya hali yake kuimarika. Bocco yupo vizuri tangu tumeanza programu ya kufanya mazoezi pembeni. Ameonekana kuwa tayari bila shida, jambo ambalo muda si mrefu nitampa ruhusa ya kujiunga na wenzake na kuona namna gani anaweza kwenda kutumika katika mechi. Alisema kocha wa viungo wa Simba Sports Club Adelzrane. Na kuhusu kiungo Brazil Jason Fraga, anaendelea na matibabu taratibu ili kurudi kwenye utimamu kwanza wa mwili. Na baada ya hapo ataendelea na hatua inayofuata, ila kwa sasa bado kwanza yupo chini ya uangalizi, alisema daktari wa Simba Sports Club Yasin Gembe. Simba itaifuata Tanzania Prisons Sumbawanga kuwania pointi tatu muhimu, huku ikiwa na kumbukumbu ya kupata pointi mbili tu msimu uliopita baada ya kutoka sare michezo yote miwili ya ligi kuu Tanzania Bara. Je, msimu huu Simba tatoboa? Maana wajirajela wamepania kupata pointi zote tatu nyumbani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.